kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi yani ligi kuu soka tanzania bara tplob katika kikao chake cha machi 20 mwaka 2024 na 24 ilipitia mwenendo na matukio mengi sana yamefanyiwa kazi tukio kubwa ikio ni lile la shabiki wa wekunduwa msimbazi simba sports club ambaye aliingia uwanjani katika mchezo kati ya simba na mashujaa fc mtanangi ambao ulipigwa pale kunako dimba la azam Complex, na kuna kitu kilionekana pale kama kuna shabiki fulani hivi ambaye aliingia uwanjani nadhani video ilisambaa sana kwenye mitandao mbalimbali mbali ya kijamii huko ikimwonyesha shabiki huyo ambaye aliingia uwanjani na kama alienda kufukua goli hivi la upande wa mashujaa na mara baada ya pale uh, simba waliweza kujipatia mabao mawili ya haraka sasa baada ya mchezo ule hatimaye kamati ambayo ilikaa machi 20 2024 imefanya yafuatayo klabu ya simba imetozwa faini ya shilingi milioni moja kwa kosa la mashabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanjani kupanga njama na kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina wakati wa mchezo ambao ni mchezo mechi nambari 166 ambapo simba liibuka na ushindi wa mabao mawili sifuri dhidi ya mashujaa mchezo ambao ulifanyika katika dimba la azam complex machi 15 mwaka 2024 mashabiki hao walionekana kupitia video fupi iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii wakijadiliana na mlinzi wa uwanjani kabla hawajaingia uwanjani kufanya tukio hilo lililoleta taswira mbaya kwa ligi yetu adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu kidogo cha kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu lakini walinzi wa uwanja wa klabu ya simba ambao wanaitwa kese mohamed mrisho mindu pamoja na Mohammed salmin pamoja na shabiki aliyefahamika kwa jina la mohamed saleh wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi kumi na miwili kwa kosa la kushiriki katika tukio la mashabiki kuingia uwanjani katika mtanangi huo aidha bodi ya ligi inaendelea na uchunguzi wake lengo ni kufahamu wahusika wengine wa tukio hilo ambao hawakutambulika mara moja ili wachukuliwe hatua kali za kikanuni adhabu hii ambayo simba sports Club ya faini ya shilingi milioni moja ni kuzingatia kanuni ya 47 kifungu kidogo cha pili kuhusu udhibiti wa klabu klub. klabu ya simba inawajibika kuhakikisha mashabiki na viongozi wake ambao wameadhibiwa wanatii adhabu hii na kuzitekeleza kikamilifu ili kuepuka klabu kuadhibiwa zaidi kama inavyoeleza kwenye kanuni ile ya 47 kifungu kidogo cha tano ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu bodi ya ligi kuu tanzania inalaani vikali vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina vinavyofanywa na wachezaji mashabiki na maafisa wa klabu kwani vitendo hivyo vimekuwa vikichafua taswira ya ligi pamoja na kushusha hadhi ya ligi yenyewe bodi ya ligi imepanga kuchukua hatua kali zaidi na kanuni ngumu kwelikweli kweli wa yeyote atakayebainika kushiriki vitendo hivyo kuanzia tarehe ya taarifa hii na afisa usalama wa klabu husika atawajibika kwa asilimia mia moja kisha kuchukuliwa hatua kali kwa tukio lolote la aina hii litakalotokea inamaaliza taarifa hii ya shirikisho la mpira wa miguu nchini tanzania tff tunajua kwamba hii imekuwa ni tabia ambayo ni mwendelezo kwa vilabu vyetu hususani karibia vilabu vyote ambavyo vinacheza ligi kuu soka tanzania bara ambapo ishu ya ushirikini imekuwa kubwa sana hivi sasa tumeona michezo mingi washabiki wanaingia uwanjani kwenda kufanya vitendo hivyo wazi kabisa kuna wakati wachezaji unaona unaenda kwenye kibendera na kufanya mambo ambayo yanaashiria imani za kishirikina ubaya ni kwamba video hizi zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kitendo ambacho kinashusha hadhi ligi yetu kwa sababu video zinavyosambama nakuwa unajua nchi nyingi sana zinakuwa zinaona na tunajua kwamba ligi kuu ya nbc hivi sasa imepanda sana hadhi na ni mojawapo kati ya ligi zinazofuatiliwa zaidi ulimwenguni kwa hiyo yanapotokea mambo kama haya basi watu wengi wanaotazama ligi yetu wanaishusha hadhi kwa hiyo tff imesema endapo mtu atabainika adhabu kali zitachukuliwa juu yake lakini pia kufungiwa kuto kuingia uwanjani kabisa endapo tabainika kushiriki kuonekana ama kujihusisha na watu ambao wanafanya matendo haya yanayoashiria imani za kishirikina lakini taarifa nyingine ya shirikisho la mpira wa miguu nchini tanzania tff ilikuwa ni juu ya kadi nyekundu aliyoonyeshwa mchezaji wa singida fountain gate Thomas ulimwengu baada ya shirikisho hilo kukaa na kupitia kwa makini mchezo huo wameamua kumfutia kadi striker huyo wa singida Fontaine gate katika mchezo dhidi yaskill wa uaji wa kusini hawa. Na Mungo FC. kadi ambayo alionyeshwa na mwamuzi ramadhani kayoko akiamini kwamba tomas ulimwengu kuna kosa lilifanya na lilistahili kadi nyekundu wakati hakuwa sahihi huyo hapa pia afisa habari wa singida gate. Hussein masanza akithibitisha kwamba kadi imefutwa na kambi ya singida gate inaendeleaje chini ya coach jamhuri kiwelu julio alberto tarantini pereira kadi nyekundu ambayo alionyeshwa mchezaji wetu thomas ulimwengu kwenye mchezo uliopita dhidi ya namungo imefutwa baada ya bodi ya ligi kujiridhisha kuwa hakustahili kadi hiyo kamati ilikaa ilika, ikafanya tathmini kupitia mchezo mbalimbali na moja ya mchezo ambayo imepitiwa ni mchezo wetu ambao tulicheza dhidi ya Namungo FC katika uwanja wa nyumbani CCM Kirumba kuangalia maamuzi mbalimbali ambayo yalifanyika na kuchukua hatua kwa mujibu wa, kanuni. Kwa hiyo moja ya hatua ambazo zimechukuliwa ni manufaa kwetu kwa timu kwa, kwa sababu mchezaji wetu Thomas Ulimwengo amefutiwa kadi hiyo nyekundu na sasa yuko huru hata tumikia tena adhabu hiyo. Kwa hiyo mwalimu ana, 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 uhuru wa kumtumia mchezaji kwa kadi atakavyoona inafaa. Ni habari njema sana, tumeipokea vizuri. Mshukuru Mwenyezi Mungu na hii imetuongezea nguvu sasa aa, ya kuendelea kuwatumia wachezaji wetu muhimu kwa sababu thomas ulimwengu ni mchezaji aliyefunga bao la pekee katika mchezo wetu dhidi ya simba licha ya kwamba tulipoteza lakini tayari alionyesha anaweza kuisaidia timu hasa katika safu ya ushambuliaji makali yake yanafahamika lakini hapa katikati alikuwa hapati muda wa kutosha wa kucheza ila kwa kilichofanyika kwa, kwa, hivi karibuni na namna ambavyo amekuwa akijifua mazoezini yapo matumaini kwamba thomas ulimwengu anakuja kuwa msaada mkubwa kupitia uzoefu wake kuisaidia timu yetu hasa katika kipindi hiki cha ajenda kumi za kocha Julio. timu inaendelea na mazoezi katika kambi ambayo tumeiweka jijini salaam ufukwe wa bahari ya hindi uh, mazoezi makali kuiandaa timu kwa ajili ya mashindano eh, wapo watu wanauliza kwanini mmepeleka timu kambini kipindi hiki ambacho ni ligi inaelekea mwishoni kwanini mnaenda kuwachosha wachezaji na vitu kama hivyo la ufundi tunaye kocha mpya ambaye amekuja na mifumo yake na yeye ndio ameandaa ga hiyo kwa hiyo sisi kama uongozi wa timu kwa ujumla tunafahamu anachokifanya kocha wetu na tunamwamini tunajua ndio anajua anaweza kutumiaje mifumo yake kwa hiyo tumemwachia jukumu hilo na maamuzi yake ndio hayo na tunaamini tunaamini kwa kile ambacho tunaona kinaendelea kambini aa, ni maamuzi sahihi na anaiandaa timu kwa ya ushindani kweli ndio maana nasema singida itakayorejea ikitoka kambini inshallah <laughs> tusubiri tuvute muda